Sasa KNTC ilifufuliwa tu kwa sababu ya kutengeneza biashara na yao watu ambao kwa serikali. Pili, wamesema sasa wanataka kununua matingatinga kutoka ng'ambo. Hizo tingatinga vile vile zinaletwa kwa njia ya magendo ambao wanatumia kutengeneza pesa kutoka kwa wananchi. Hiyo ni sababu nyingine ambayo tunasema serikali hii mpaka iende nyumbani. Tumeelewana vizuri? Sasa sikia vizuri. Tega masikio sasa. Juzi sisi kama Wanaazimio tulitoa ilani kwa serikali. Tukawaambia kwamba tunataka bei ya maisha irudi chini. Bei ya chakula irudi chini. Bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya sukari, karo ya shule, hayo yote tulisema tunataka irudi chini. Sawa? Pili tukasema tunataka ile mambo ya uchaguzi. Ndio mambo ya uchaguzi. Tukasema tunataka ile nyungu pale ambayo mtatokeo iliingia 7 ifunguliwe. Sawa? Tatu, tukaambia tunataka tume ya uchaguzi isiteuliwe na Bwana Ruto peke yake. Ruto yani Kenya Kwanza wakae pamoja na Azimio ndio watewe wale wanachama. Sawa? Vitu mitatu. Sikuna nyingine ambayo tungesema mambo hii ya ufisadi na kadhalika, lakini tuliweka vitu tatu. Tukamwambia wiki mbili ifanyike. Hiyo wiki mbili ilikwisha Jumatano usiku wa manane. Sawa? Tukasema sasa saa imekwisha. Saa imekwisha sasa. Tuko katika kipindi ya pili sasa. Tumeelewana vizuri? Tulisema kwa sababu wewe umekataa kuzukia onyo yetu, tunaendelea sasa katika kiwango ya pili. Msikie vizuri. Sheria ya Kenya, katiba ya Kenya inasema ya kwamba mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. Kwa kimombo, the sovereignty in the Republic of Kenya lies with the people of Kenya. The people of Kenya can use their sovereignty directly or donate it to their elected representatives. Meleona? Yani wa Kenya ndio wako na mamlaka katika Jamhuri ya Kenya. Wanaweza kutumia hiyo nguvu na mamlaka wao wenyewe au wanaweza kutumia viongozi wao wamechagua. Sawa? Lakini kwa sababu tumepata kwamba viongozi wengine wanapigwa mnada, wanaletwa kule Ikulu. Kule Ikulu tunakwenda kukunywa chai na kula ugali huko. Tumesema tutaenda kwa wananchi moja kwa moja. Mnakubaliana? Mnakubaliana sisi? Wana kisasa wale tunajua wanapigwa mnada. Ndio sababu tumekuja kwa nyinyi wananchi sasa. Tumesema tena ya kwamba katiba hiyo inasema katika kifungu ya 37. Katiba inasema wananchi wa Kenya have the right to demonstrate, to protest, to picket, to strike and to present memorandum and petitions. Sasa yani wa Kenya wana haki ya kugoma, wana haki ya kupeleka kumbukumbu, wana haki ya kufanya maandamano na kukaa pamoja. Sasa tumesema sasa hii kipindi ya pili, awamu ya pili sasa yale inaanza sasa. Wa Kenya utafanya maandamano. Nataka hapa Mombasa maandamano ifanyike. Mtafanya.